Mimi binafsi kuna vitu nataka niviongee hapa leo na nafikiri baada ya kuongea nitawaambia napewa nguvu na nini hadi naongea bila wasiwasi yoyote. Mimi nafikiri vibaka wengi hawapungui nchini kwetu. Tunazidi kusumbua polisi hawana hatia. Wako busy na mambo yao na unakuja mnawasumbua tena nyie vibaka. Kuna namna kukomesha vibaka wasije katusumbua tena. It's very simple and yani program ambayo ni rahisi sana na itaita faida na pato kwa taifa. Hivi mtu ni kibaka, geto lake akilifananisha na kituo cha polisi, anaona kituo ndo kisafi kuliko geto. Hata kama ni wewe utaacha ukibaka. Ukiangalia geto lako lina kunguni, kituo kinang'aa, changamoto ni mbu tu usiku. Hata kama ni wewe. Sasa kuna solution mimi nimeiwaza kichwani hapa ya kukomesha vibaka. Mnaonaje mtu akifanya kosa? Yes, akifanya kosa labda kibaka nini vitu kama hivyo. Hatua ambayo natakiwa chukuliwe ni unaona pale taifa inavyokuwa kuna match, big match. Labda mechi za kimataifa zile. Inakuwa hivyo hivyo, mtu anahukumiwa kunyongwa, lakini ananyongwa mbele za watu. Kwa hiyo inafunguliwa taifa. Alafu wanakuwa wanauza tiketi. Ni lengo ni kuleta faida kwa taifa. Wanakuwa wanauza tiketi regular na VIP. Labda regular 20,000, VIP 50,000. Kushuhudia mtu anavyonyongwa. Uone hizo sold out. Asa mnyongwaji ndio anakuwa na kazi kubwa ya kuangalia wasio mpenda zaidi. Hebu imagine mtu analipia VIP aje kuona wewe unavyokufa. Kwa mimi naamini situation ikije kafanyika hivyo, watu wengi hawatarudia hiyo vitu kabisa. Imagine mtu ana eti mtu anabaka afu umpeleke jela. Si ndio umemlaisishia kazi? Ni mbakaji, umpeleke jela. Hata ukimwachia anabaka tena ili umpeleke. Kwa hiyo mimi naona tungetumia tu hiyo solution. Anda festival. Watu wakifanya makosa mnaandaa festival ya kunyonga. Mnauza tiketi, taifa linapata kipato. Yes, sio unaelewa? Asa hiyo nguvu naitoa wapi? Naitoa kwenye kinywaji kipya kabisa ambacho kimeingia mjini, kinaitwa Festival Wine. Hii ni wine ambayo ipo tayari madukani. Nenda popote, nenda club yoyote, nenda sehemu yoyote, waambie nahitaji Festival Wine. Unakuwa na uwezo wa kubuni, kufikiria vitu vyenye mantiki kwenye jamii. Mimi napenda jamii yangu ifanikiwe kwenye vitu vyake, ndio maana nashauri ni kwa wema sio kwa ubaya. Mtu akifanya kosa asifungwe, asifanye nini? Anyongwe taifa, watu walipie tiketi kwa ajili ya kuongeza pato la taifa. Wine. Ni hayo tu. Wako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi Ndaro. Yes, kikofia. Look who we are. We are the kings. Damn it. Listen. Damn it what? Tumakuta nilikwambia kwenye group watu wanatakiwa watu wawili. Cool the temper. Wingi ndo nguvu. Umoja sio nguvu. Wingi ndo nguvu, utengano ni udhaifu. Kiko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Apokee simu. Moja kimenikuta. Haya, apokee simu. Wewe ndio ulimleta kwenye group. Twende tukamwangalie. Cool the temper. Tungu za Jasper. You catch me? Not catch you. Let's go. Baby, sir, tell me what you need. Baby, sir, tell me what you need. Kiwa nawe tabasamu, mapenzi yamenitawala. Kama Mungu amenipa, basi wewe ndo mtawala. Parking on you today. Maria! Oh,
nilipita kukutana pale nyuma. Kali simkuti. Calm down, boss. Maria, tuambie imekuwaje? Nimwandikie nyimbo. Nimwandikie nyimbo. Si boss. Nyimbo ya hela. Nyimbo inaitwaje? For you. For you. Nyimbo nzuri. Maria, pia hiyo nyimbo. Niwone kama ni mbaya. For you. We support each other. Maria, play that song. Baby, I'm going crazy for you, for you. Unajua sijiwezi for you, for you. Baby, I'm going crazy for you, for you. Unajua sijiwezi for you, for you. Top screen. Tugana ku sense sense mama mpenzi. Ah. Leta na vya nani kule chumbani. Nani yako ya maji. Sense mama lunde sense. Ndio. Nipo tofauti kwa hiyo niko chini. Mtarawe usio hapo. Hani mbana mbaya. Nikampatie. Mpanamu. Safi. Mpenamba mperu fitengeneza algebra sijali. Tengeneza connection, hiyo ndo connection, connectivity, kujua watu, PR, public relation. Mina kupenda wenye mke wangu, mimi mme wako, tugeza forever, imeisha. Sawa mpenzi, ngoja kutengenezee kitu hapa. Chapa. Mkipeto alifa nyingine. Yesu! Ile mtoto wetu wa kwanza ni wa kwangu le. Wa kwetu. Ile sio wa kwako. You what? Kwa kutana na yeye, kwa nishabe ba mimba na kwa kutana na yeye. Sikia. Kitanda kizahi ya lama. Oli sikia wa. Mtoto wako, mtoto wangu, wa kwangu, wa kwako. Kwa sababu kisha kwa kitu kimoja, pete ndani ya ndoa, pingu za maisha. I love you, relax. Shida nini? Mama nani? Sasa. Nani wanarudia makosa yale yale? Hadi kwenye marudio. Sikiza basi nikupe kuongea. Alafu sijamaliza kuzungumza na wewe. Niambie. Ile ex wangu ambaye ndio baba wa mtoto wangu wa kwanza ambaye yule sio mtoto wako wewe yule. Amenipigia simu ameniambia naumwa. Kwa hiyo natakiwa nende nikamuuguze mtoto wangu. Mimi nachokukubali mke wangu wewe una utu na utulivu. Unaona mtu ni mgonjwa unaenda unamuuguza. Safi, huo ndio Tanzania. Uzalendo, kupendana, amani. Nenda na nini? Mke wangu mimi nakupenda. Aisee, nimechoka kukuuguza. Ngoja niongee kitu kimoja. Unaona matatizo gani leo? Asubuhi umeamka umeosha vyombo, umesugua choo, umefanya kila kitu. Najitahidi kukukera, najitahidi kukutibua. Hiyo furaha unaitolea wapi? Wewe taarifa hauna. DSTV kuanzia tarehe 18 hadi 24. Mwezi huu wa 9 wanashushwa kifurushi na channel 223 ile IPL ile inashushwa kutoka compact na kuja bomba.
Umeshalipia mapema bomba? 18:24 naangalia IPL vizuri kabisa. Maniu yangu inaponyoshwa. Maniu inarudia makosa yale yale. Timu yangu hii. Umesema mtoto wangu wa kwanza nini kulale?